Na mtazamaji, tukitoka Westgate leo, mamilioni ya Wakenya kutoka jamii ya Kiislamu wameungana kwa pamoja na kuendeleza ibada ya Eid al-Fitr ambayo hufanyika kama ishara ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wito wa amani, umoja na ushirikiano ulitawala katika sherehe za Eid mjini Mombasa mapema leo. Maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu walikusanyika katika uwanja wa Mombasa. Hii ni kufuatia ushauri wa kadhi mkuu kuwa sherehe hizo zilifaa kufanyika leo. Umoja wetu ni kitu muhimu, lakini mtu asifikirie kwamba umoja wetu utapatikana na katika swala ya Eid peke yake. Umoja utapatikana kwa kudhibiti principles ambazo zitatuleta kuwa kitu kimoja. I think it's a time for reflection and a time for coming together as a society, not only as Muslims, but to reach out with our kindness and hospitality and prayers to the entirety of the Muslim Ummah. Sisi umoja wetu ndio nguvu yetu. Na ikiwa lao sisi Waislamu kashikana kitu kimoja, basi tutasababisha na nchi nzima ya Kenya iwe pamoja. Lakini ikiwa lao sisi tofarkana, tutafuta mambo madogo madogo, hili na hili, hili ndio sababu ya sisi kugombana. Nashukuru sana. Katika kaunti ya Kakamega, sherehe hizo zilifanyika katika uwanja wa Jamia, ambapo maombi hayo yaliongozwa na baraza la maimamu katika kaunti hiyo. Maimamu hao wameshukuru serikali kwa kuondoa amri ya kutotoka nje katika maeneo ya kaskazini mashariki ya Kenya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada nyingi zinafanyika usiku. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi kigumu. Lakini tunamshukuru wakati ambapo tuliweza kukutana na maimamu sehemu za Thika na tukaomba kwamba hiyo kafyu iweze kuondolewa. Aliweza kusikiza na akatoa hiyo ni mabakafyu na Waislamu wakafanya ibada yao bila kuwa na matatizo yote. Katika kaunti ya Murang'a, sherehe hizo ziliadhimishwa kwa mapochopocho, huku viongozi wa kaunti hiyo wakiungana waumini hao kusherehekea siku ya Eid. Today we took time as a county government to celebrate together with the community and whatever we have given them as a sign of goodwill and to help them make their day a more celebratory day. It's meant to be shared across the entire of the Muslim community. Viongozi hao wametoa vyakula na bidhaa mbalimbali kwa jamii ya Waislamu katika mojawapo mtaa wa mabanda mjini Murang'a, ikiwa ishara ya umoja na ushirikiano. Nicholas Mbua, KTN Leo, Nairobi.